Naye seneta maalum Raphael Chimera amewasilisha mswada wa kutaka kuhalalishwa kwa pombe asili kama vile muratina, mnazi na busaa. Chimera ametaka sheria ya kudhibiti vileo kufanywa marekebisho ili kuondoa pombe hizo kwenye orodha ya vileo vilivyoharamishwa, akisema kuwa vinatumiwa kwenye sherehe za kitamaduni na ni sehemu ya desturi za jamii mbalimbali. It has been proven time and time again that the sale of mnazi, the sale of busaa, and the sale of muratina and its consumption is safe. No one has died. There's been never any complication. No one has even gone blind on the consumption of mnazi, busaa, and muratina. We must be allowed as a nation to promote those people who want to engage in this business of promoting the distribution and the sale of traditional alcohol. And I'm not calling it brew because it's traditional alcohol.